kusubiria kujibiwa, kwa sababu anayejibu pale natakiwa awe katibu mkuu, anayejibu pale natakiwa awe sanga. Sasa katibu mkuu ameshajiuzuru, sasa kama anashindwa yeye kufika ofisini kuona wachezaji, atajiona barua yangu pia kujibu. Moja, viongozi wetu wa Yanga au mwenyekiti wa Yanga Africans Clement Sanga, timu inaenda mlamba, na timu inaenda mlamba kwa sababu viongozi hawana vyanzo vya kutafuta mapato, hawana ubunifu wa kutafuta mapato. Ni 20, lakini msimu uliopita ni 16. Katika 16 mnapata hela ya Azam, mnapata hela ya Vodacom, na hii ni klabu kubwa, popote inapoenda na mapato makubwa. Hatukatai kuna masuala kulipa ardhi, sawa, lakini kuna Sport Pesa ambao wanalipa, wanawalipa wachezaji mishahara. Yanga na Simba na wale nani na Singida, nadhani waliingia. Hizi timu 16 zinawezeje kujiendesha na wachezaji wakafanya mazoezi wakalipwa mishahara na ligi kuu akashiriki na wakawa wanasafiri kwa pesa hizi ambazo sisi tunaziona ndogo, na mishahara tunalipwa na Sport Pesa. Pesa hizi wanazojiendesha hizi timu nyingine, sisi tunaziona hizi pesa ni ndogo na hazitufai. Tunaendelea kukopa, tutasikia tu tumekopa wapi. Kamati ya mashindano mara inachangishwa, tunapochangishwa tuleteni mrejesho. Kwa Kinanyika na washukuru, wanajitahidi baadhi ya mambo kuleta mrejesho wao kama wao, lakini timu hii muulize mchezaji wa Yanga, anamjua mwenyekiti wake wa Yanga? Hamjui. Kwa nini? Hayuko jirani na wachezaji, hayuko jirani na timu, hayuko jirani na viongozi wenzake. Ndugu zangu, mimi niwaulizeni swali tu, kama nyumba imetoboka, nyumba bati limezuka huko juu au lina matundu linavuja, ndani kuna furniture zitakuwa salama? Kama haziwezi kuwa salama, basi mjue hata sisi, yeye ndo anayetuongoza tobati, sisi tuliokuwa chini hatuwezi kuwa salama. Kama ukuta uliotushikia nguzo zake si salama, yeye si salama, wewe na sisi hatuwezi kuwa salama, na mimi siwezi kuwa miongoni mwa watu wenye kusababisha Yanga kufeli mpaka sasa na nikaendelea kukaa. Haiwezekani. Ninawajibika kwa hili, najiuzuru nafasi yangu kuanzia sasa hivi. Mimi Alfan Hamis Hussein Kibwenemi si mjumbe wa kamati ya mashindano, na ninawapongeza walioona kwamba nitawafaa, ninawapongeza walioona kwamba ninafaa kukaa hapa wakijua tutasaidiana. Lakini tulipoingia mwanzo tulianza vizuri, yalipokuwa yanaendelea, kumbe walikuwa wanataka watu waachie mzigo ili wao wapate nafasi za kufanya mambo yao. Lakini mshauri mwenyekiti wa Yanga Clement Sanga asome alama za nyakati, asome alama za nyakati. Huu si wakati wa kucheza cheza machina. Hawa na Yanga nao wachezea na nao parua parua makucha watamgeuka. Na mimi ndio niwaambia wana Yanga, hatujawahi kusomewa mapato na matumizi toka nimeenda kwenye ile kamati, na hajawahi Sanga kukutana na sisi toka nimeenda kwenye ile kamati. Mkwasa ndio alikuwa anawajibika, Mkwasa ndio tulikuwa tunahangaika naye na si Clement Sanga. Na hakuna mjumbe wa kamati ya mashindano ambaye panapohitaji mchango, kama hana leo, kesho atatoa ili kuinusuru timu yetu kwa upendo. Lakini niwapongeze Mheshimiwa Hussein Nyika, wakina Rukumai, wao ndio miongoni walioteua sisi, walijuamini tutafanya kazi na sisi na tulifanya kazi na sisi na tukawasaidia. Lakini wao walipokuwa wanakwenda kuwajibika kwa wao wenye viti na kamati, mwenyekiti na kamati ya utendaji. Huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga, kamati ya mashindano, anaitwa Halfan Kigwenenge, akizungumza leo baada ya kutangaza kujiuzulu katika nyanja hii, amini nafasi yake katika kamati hiyo, na ametoa sababu zake. Yahaya, umemsikiliza vizuri kabisa. Miongoni mwa sababu alizozitoa ni kwamba uongozi chini ya mwenyekiti wake ama makamu mwenyekiti Clement Sanga kushindwa kutafuta namna ya kuiokoa klabu, hasa kwa kipindi hiki ambacho iko kwenye hali mbaya. Na sababu zingine ni kiongozi ambaye ni makamu mwenyekiti Clement Sanga kuwa mbali na wachezaji, kuwa mbali na timu, kuwa mbali hata na kamati yenyewe ambayo ingemsaidia majukumu yake.